eti wananchi wanaweza wakanyanyasa wengine. Kwa hivyo ndio sababu tu, na kwa sababu tulipitia hapa na hii magari, mumekuwa mkiona mambo mengine ikipita pita, tukasema afadhali tuwaeleze ni nini tunafanyia. Musije na nyinyi mnakaa hapa sifiri na hofu. Kwa hivyo najua mlisikia vile alitangaza, na nataka nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kushughulika na kazi hii na kutuma Daktari Matiangi na maofficers hawa wake. Na Daktari Matiangi ataintroduce our officers. Kama mnavyojua, tayari walitangaza wilaya mpya ama ukipenda sub county mpya ambaye headquarter yake itakuwa pale Olmoran. Tumerudi leo asubuhi kwa kuzindua kama na hii gedwali ni kelito mtike olera roe gedwali ni kelito kitoho. Nasema hivi kuweka ama kuanzisha ujenzi wa police division pale katika Olmoran, pia kusaidia kuhakikisha kwamba zile familia pia zimeanza kujenga nyumba zao zile ambazo zilikuwa zimeteketezwa moto. La muhimu sana ni kuwaeleza kwamba kama serikali ya ngazi zote mbili, we are determined to bring the circumstance under immediate normalcy and management. Now, we want to tell everybody, do not doubt our resolve ya kusuluhisha hili jambo. Na ndio unatuona tukipita hapa zipiri kila siku tukishughulika na hiyo mambo.